Presidency, our Deputy President Rigathi Gachagua, our Senator Murango, our MLP, waheshimiwa wote wako hapa, na wananchi wa Kirinyaga wote, hamujabu, hamujabu tena. Mimi, majina yangu, naitwa Wabogo Wainaina, mbunge wa huko Udhaya, kule wa Kebake, AKA Mauti Kenya, na tumekuja hapa sababu ya masomo. Hakuna kitu muhimu kama masomo. Kasheri, hiyo mambo umeanza, Mungu akubariki. Umeonekania wale watu walikuwa ije, wakigie ndani. Wale hawageona ngabo ile, wataona ngabo ile. Wale hawagefuka muto, utawafukisha muto. Na hiyo ni mapesi ya Mungu na Mungu akubariki. Your Excellency, Kenya hii ni mzuri sana na tunaombea serikali yetu ya William Ruto na Rigathi Gachagua amani. Ile kitu tunataka Kenya hii ni amani. Na pahali hakuna amani, hiyo tio inchi. Amani ndio inaweka inchi, tuwe tunatembea vile tunatembea. Na vile tunaona vile mnaendelea Your Excellency na President wetu William Ruto, Kenya hii inaenda vizuri. Na tuamini tunaonelea matunda yenu. Your Excellency, vile najua mmetupeleka huko kwa biashara Nairobi, hatutasahau kukuambia ni asante na ni asante. Vile watu walikuwa amelia, saa hii wako na amani huko, security ni mzuri, watu wakifanya biashara ni sababu yako na the Excellency William Ruto, Mungu atupatia security, watu wa biashara Nairobi wanafanya biashara. Wale watu wako hapa wote, wasasi, wale wako hapa wako na familia wao Nairobi. Na familia hawa wako Nairobi wanataka wae na amani huko. Na hiyo amani ndio tunaomba Kenya hii yetu, tuwe na amani. Hautaki mambo mengine. Tukiwa na amani, tusione kama amani hiyo tukunayo ni kitu kidogo. Ile amani tukunayo na serikali yetu niyo tunataka iendelee namna hiyo, na tuheshimu viongozi wetu. Hata Biblia inasema tuheshimu viongozi wetu. Kwa hivyo mimi naomba sisi ni waamini na ni watu wa kuamini, tunaambiwa tuheshimu viongozi wetu, na tuanze kutoka pale chini tukiheshimu viongozi wetu. Na wao tutaheshimu viongozi wetu, inchi yetu itakuwa mzuri. Kwa hivyo tunashukuru sana Your Excellency na deputy, our deputy president na president wetu. Vile mnatupeleka, tuko sawa na tuko sawa kabisa. Asanteni sana na Mungu ambariki. Mheshimiwa Wanjoro.